Asanteni nyinyi ambaye mko pale nyumbani, tunawakaribisha siku ya leo tena kwa ibada hii ambayo ni ibada ya Jumapili ambayo tuko live Abundant Life Center California hapa Taveta, Kenya. Na naamini ya kwamba Mungu anaenda kuzungumza na wewe, Mungu anaenda kukupa nguvu, Mungu anaenda kukuongoza na kukusaidia kwa ajili ya kutembea katika neno la Bwana. Na ninaamini ni wakati wa neno la Mungu kukufaa, Bwana kukufundisha na Bwana kunena na wewe. Na ninaamini ya kwamba maisha yako hayatabakia jinsi ulivyo. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii tena. Na siku ya leo kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa uzito kwa muda sasa. Si leo lakini kwa muda, lakini nilikuwa naangojea majira yeye kuniambia niseme. Maana ni vizuri kusikia Mungu anataka nini, neno fulani kwa majira gani. Sasa unaweza saa nyingine nimejikuta unaweza kuwa na mahubiri mengi lakini hakuna breakthrough hata ya moja. Na si hiyo na yeti niko na mahubiri mengi sijawahi kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimeangalia jana nikashangaa, maana nimerealize, unajua mimi napenda kufundisha na napenda kuandika. Nafundisha na kuandika. Na kuna vitu niliandika miaka 15 iliyopita na bado sijavifundisha. Nikawa naangalia vitabu na hesabu vitabu vile notes nimeandika. Na hivi si vile vitu nimesikia kutoka kwa watu. Ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu amezungumza nami nikavinote na nikawa naviandika kwa ajili ya watu. Na nikashangaa, nikajicheka, nikakuta wewe na vitabu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vitabu ambavyo they are not less than 10. Amen. Neno la Mungu. Nikasema Mungu ni mzuri, wakati tunapokuwa na kiu kwa ajili ya neno lake, basi yeye anatubadilisha. Amen. Sasa ni wakati ufike tu sasa ni convert vile vitabu ambavyo vinaweza kusomeka na watu wakavipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nataka kuongea, in fact si kwamba nahubiri, nataka kuzungumza na moyo wako. Nataka kufanya nini? Kuzungumza na moyo wako. Na naomba tu uniruhusu kwa dakika hizo ambazo niko nazo uweze kumsikia Mungu kama jinsi ambavyo ameweka ujumbe huu ndani ya moyo wangu. Ujumbe huu ni living in view of eternity. Living in view of eternity. Kuishi tukiwa na mtazamo wa umilele. Kuishi tukiwa na mtazamo wa mbingu. Living in view of eternity. Kuishi tukiangalia mbingu. Tuishi tukiwa tunamtazamia Mungu. Tuishi tukitazama kile Mungu alicho nacho kwa ajili yetu. Nataka kuanza na kusema hivi, that sisi wanadamu wote ndani yetu kumewekwa umilele. Nataka uelewe hii. Wewe kama mwanadamu, kuna umilele ulioko ndani ya moyo wako. Kuna umilele ulio ndani ya maisha yako. So in other words, you are an eternal being. Wewe ni kiumbe ambacho kina umilele. Wewe ni kiumbe kinacho umilele. Kwa hivyo kuna umilele ulio ndani yako wewe kama mwanadamu. Na ndiposa tunasema hivi ya kwamba Mungu anatamani tukaishi tukitazama umilele. Sasa kwa sababu Mungu ameweka umilele ndani ya mioyo yetu, I mean this, that we were created for eternity. You were created for eternity. Wewe uliumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Wewe uliumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Hilo ndilo kusudi la Mungu.
la kukuumba. Ya kwamba Mungu akatamani uishi milele. Mungu akatamani ukae milele. So you are created for eternity. I want to say this, that you are not created for time, but you are created for eternity. Ya kwamba hukuumbwa kwa ajili ya wakati. Ingawaje tunaishi ndani ya wakati. Ingawaje Mungu amekuweka uishi ndani ya majira katika ulimwengu huu. Lakini Mungu hajatamani ukae umalizikie kwa majira. Mungu hajatamani utegemee wakati na majira peke yake. You are an eternal being, you are created to live forever. Wewe uliumbwa uishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongea kuhusu uhai ama uzima ama umilele ambao Mungu ameweka ndani yetu, tusome kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11. Acha nisome Mhubiri, kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 3 mstari wa 11. Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11, sikia vile anasema. Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amefanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Mungu ameweka umilele ndani ya mioyo yetu. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi za Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hivyo anashuhudia ya kwamba Mungu kama na kwamba anafanya mambo yote kwa wakati wake, lakini ameweka umilele ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini mwanadamu hajatambua hii. Mwanadamu hajaelewa ya kwamba ndani yake kuna umilele. Mwanadamu hajatambua ya kwamba ndani yake kuna kitu ambacho hakitakufa. Ingawaje utakufa kwa mwili, lakini kuna vitu ndani yako ambavyo havitakufa milele. Niposa nasema hivi, imefika wakati Mungu anatamani ya kwamba kanisa tukakae katika mtazamo wa umilele. Maana tunapoondoa umilele katika macho yetu, tunapoondoa umilele katika mawazo yetu, basi tutaishi maisha ambayo ni ya hatari. Tutaishi maisha yasiyo mtukuza Mungu. Nataka kusema hivi, eternity is your destination after this earthly life. Ya kwamba umilele ni maisha yako utakayoishi baada ya maisha hayo unayoishi. Nataka nikuambie hivi ya kwamba kuna maisha baada ya haya unayoishi. Usiishi kana kwamba hakuna maisha mengine. Niposa nasema weka mtazamo wako kwa umilele. Weka mtazamo wako kwa Mungu, maana maisha si haya peke yake tulionayo. Kuna maisha baada ya haya. Sema kuna maisha baada ya haya. Maana unapoangalia vizazi ambavyo tuko navyo leo, wanadamu wameishi katika kumsahau Mungu. Wameishi kwa njia zao wenyewe. Wameishi kwa akili zao wenyewe. Wameyafanya mambo ambayo yanawapendeza kwa macho yao na akili zao. Na wamesahau ya kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine. Niko hapa leo na ujumbe huu ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Akaniambia wakumbushe kanisa, wakumbushe watu wangu ya kwamba kuna maisha baada ya haya maisha. Na wasiishi wakasahau ya kwamba kuna maisha ya milele mbele yao.
kuna maisha ya milele mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ya milele. Sasa chochote unachofanya, chochote unachofikiria, chochote unachosema, na kuomba Mungu akusaidie that you should do all this thing in mind of eternity. Wakati wowote unapoongea, wakati wowote unapofikiri, wakati wowote unapofanya chochote katika maisha yako, naomba Mungu akusaidie ya kwamba ufanye mambo haya yote ikiwa katika nia yako ukiwa unakumbuka umilele. Kwa maana unapofanya haya mambo na uweke kando umilele, utajikuta umeondokea njia. Hasa kabla ya kufanya chochote, kabla ya kusema chochote, kabla ya kuanza chochote, na kuomba ukaweke kioo cha umilele na ukatazame na ukafikirie kile unachofikiria na kusema kile unachosema kupitia kioo cha umilele ambacho kinatokana na Mungu. Let us not forget that we are eternal beings. Tusisahau ya kwamba sisi ni watu tulioumbwa tuishi milele. So chochote tunachofanya, kusema na kutenda, kitokane na umilele. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachofanya na kutenda, kipime na umilele. Na umilele ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika ulimwengu mbili. Ingawaje wewe ni mwanadamu uliye na mwili unaonekana, lakini uelewe ya kwamba pia wewe ni roho. Kwa hivyo maisha unayoishi, in fact you live a dual life. Unaishi maisha mawili. Maisha ya mwilini ambayo ni ya duniani tunayoona, na pia unaishi maisha mengine rohoni yasiyoonekana. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye unaishi katika maeneo ama anga mbili. You live in two realms. Unaishi katika ulimwengu mbili. Lakini leo wanadamu, kwa sababu ya kuishi katika ulimwengu wa kuonekana, wamelemea zaidi ulimwengu wa kuonekana, na wakasahau ya kwamba kuna ulimwengu usioonekana. Na huo ulimwengu ndio una nguvu zaidi. Huo ulimwengu ndio unaoamua mambo mengi katika maisha ya wanadamu. Niko hapa kukuambia kwamba maisha yako yanakuwa control from the spiritual realm. Yale unayopitia, shida zako, mapito yako, changamoto ingawaje ni za kimwili, lakini inakuwa control from another world. Kuna ulimwengu mwingine usioonekana ambao unatawala. Na wanadamu wamezoea ulimwengu wa kuonekana mpaka wamesahau ya kwamba kuna ulimwengu usioonekana. Biblia inasema vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni kinyume na wafalme na usultani na nguvu za giza mahali pa juu. Kwa hivyo hata vita vyetu si vya kibinadamu. Leo tumepambana na watu kimwili, tumesahau ya kwamba kuna ulimwengu ambao ni zaidi ya ulimwengu unaoonekana. Changamoto zako zinazalishwa na ulimwengu usioonekana. Mapito yako yanazalishwa na ulimwengu usioonekana. Na leo niko hapa kukwambia kwamba Mungu akusaidie uone zaidi ya ulimwengu unaona kwa macho, uanze kuangalia ulimwengu wa Mungu wetu, na ulimwengu huu una nguvu kuliko ulimwengu unaoonekana kwa macho. Kwa hivyo ni somo ambalo sitamaliza leo. Nitaenda vipindi kadhaa, pengine viwili vitatu, sijui. Lakini nataka nikwambie ni lazima tuanze kutazama Mungu, tuwe na mtazamo wa kimungu. Tusiishi tukajisahau. Tusiishi tukajisahau na mambo ya ulimwengu huu. Tukasahau ya kwamba tumetoka wapi na tunaenda wapi.
Changamoto kubwa kwa sisi wa Kristo ni kubalance ama kuhifadhi ule mtazamo wa kimungu. Maana mara nyingi tuko kimwili sana. Mambo yetu tunafikiria kimwili. Masuluhisho mengi yetu ni kimwili. Kama tatizo ni la kiroho, nataka nikuambie, tatizo la kiroho linahitaji suluhisho la kiroho. Kuna magonjwa watu wako nayo leo ambao hata wakienda hospitali daktari atajaribu kuchunguza na atakwambia haoni ugonjwa wowote, na jinsi wewe unasikia unaumwa. Sasa nataka nikwambie magonjwa kama hayo hayatokani na ulimwengu unaoonekana, haitokani na virusi ama bakteria, inatokana na ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hata ukipewa mara moja Panadol na Moxil haitakusaidia. Unachohitaji ni spiritual intervention, God's intervention, divine intervention. Mungu anapoingilia maisha yako, unakuta lile tatizo linaachia. Kwa sababu si kila kitu tunachokiona kimetokana na kile kinachoonekana. Mara nyingi vinavyoonekana vimezaliwa kutokana na vitu visivyoonekana. Ukisoma Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba kwa imani tunatambua ya kwamba yale ambayo yanaonekana hayakutokana na yanayoonekana, bali yalitokana na vitu visivyoonekana. Chochote leo unachokiona, nataka nikuambie, kimezaliwa na nguvu isiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia also so that you may know how to fight your battles. Kuna vita vingine mama, umepigana na watu sana, ni wakati wa kubadilisha strategy. Maana umepigana na watu na hujaenda chochote kokote. Umezidi kukosana na watu na mambo yako yameharibika. Change your strategy. Know your enemy and know the place of your battles. Elewa uwanja wa vita wako ni wapi. Elewa adui wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana utapambana kimwili, mwisho utachoka. Kwa hivyo Mungu anatamani tukawe na mtazamo wa kimbinguni. Lakini wengi wetu kama wanadamu tumeshikika katika maisha ambayo yanaendelea, na tumesahau kuna ulimwengu mwingine ambao unaokuja. Sasa let us define the internal perspective. Tuelewe na tujieleze basi huu mtazamo wa kimilele ni nini. Ninaposema uwe na mtazamo wa kimilele, ninamaanisha nini? Kitu cha kwanza, it is a way of thinking and living by evaluating beliefs, events, decisions and action from God's point of view. Najua nimesoma haraka. Nenda pole pole. Okay. It is a way of thinking. Ni njia ya mafikira ama ya kufikiria na kuishi and living by evaluating, kwa kupima, the belief, imani, events, matokeo, decision, maamuzi, and action, na matendo yako, from God's perspective, kutokana na mtazamo wa kimungu. Si unaandika sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mtazamo wa kimbinguni, ni jinsi ya kufikiria na kuishi. Maana hakuna chochote katika ulimwengu tunachofanya pasipo kufikiri. You are a product of your mind. You are a product of your thoughts. Wewe ni matokeo ya mafikira yako na mawazo yako. Leo uko hapa kanisani kwa maana ulifikiria jana, ama umefikiria leo ya kwamba napaswa kwenda kanisani. Kwa hivyo tunaona mawazo na mafikira yako yamezalisha kuja kwako kanisani. Nguo yako uliovaa imetokana na mawazo. Ukasema nitavaa buluu, nitavaa leni, nitavaa blaki, nitavaa yellow. Mawazo. Kwa hivyo wewe ni mawazo yako. Wewe ni matokeo ya mawazo yako. Na anayetawala mawazo yako, anatawala
unanielewa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu mtazamo wa kimbingu ni mawazo na pia jinsi ya kuishi. Katika kupima kile unachofanya, kile unachofikiria, maamuzi yako unayapima na unayaweka kwa mizani ya Mungu na kuangalia kulingana na neno la Mungu. Je, inapendeza? Je, ni sawa? Yale ninayofikiria kuhusu ndugu fulani na dada fulani, je, kulingana na mtazamo na kioo cha Mungu ni sawa? Yale ninayosema kuambia majirani na marafiki zangu, je, ni sawa kulingana na mtazamo wa neno? Maana wengine tunaropokwa, tunaongea, tunasahau. Na Biblia inasema ya kwamba kila neno bure unalolitamka, kuna siku utapeana hesabu ya hilo neno ambalo umelisema. Sijui kama nishawaambia, katika ulimwengu wa roho, kwa wale ambao pengine wamesikia ama Mungu amekujalia ukaingia katika ulimwengu wa roho, nataka niwaambie hivi, kuna malaika wako assigned specifically kurekodi kila unachofanya, kila unachosema na kila unachofikiri. Habari ndio hiyo. Na kueleza kama ulikuwa hujui, kuna malaika special kwa kuandika, kuna kila unachofanya, kila unachosema na kila unachofikiri, kuna kitabu cha kumbukumbu. Kwa Biblia ikisema kitabu cha kumbukumbu, unafikiri ni kitabu gani? Unafikiri ni kitabu gani? Unafikiri Biblia ikisema kwamba utaenda kupeana hesabu, unafikiri hakuna record? Kama ungekuwa kuna record, unaweza ruka, mimi sijafanya, lakini washikwa wazi, waambiwa tarehe 5 mwezi wa 5 saa fulani sekunde fulani ulisema hivi. Hakuna kujitetea. So Mungu akusaidie sana mwaka huu, ujifundishe kuwa makini kwa kile unachosema, maana kinakuwa rekodi. Amen. Mgeukie mwenzako, mwambie umesikia hiyo. Chochote unachoongea, chochote unachofikiria na chochote unachosema kinarekodiwa. Sawa. Kwa hivyo Mungu anataka tuangalie mambo yote katika mtazamo wa neno lake. Namba mbili, namba tu, tunapoongea kuhusu mtazamo wa kiumilele, tunasema hivi, it is using God's value. Ni kutumia uthamani wa Mungu, God's value, as a measuring tool to evaluate your life and all things you are passing through in life. Tunatumia uthamani wa Mungu, ama kwa maneno mengine, tunatumia neno la Mungu kujipima na kuangalia mambo yote tunayopitia katika maisha kupitia neno la Mungu. Maana tunaweza sote tukapitia shida moja. Wewe ambaye yule hajaokoka na wewe ambaye umeokoka. Lakini kwa sisi ambao tumeokoka, matatizo yetu ni tofauti. Hebu ambia mtu, matatizo yako wewe uliokoka ni tofauti na yule hajaokoka. Namaanisha nini? Our challenges as born again are not the same as those who have not given their life to Christ. Changamoto yako mama wewe umeokoka ni tofauti na changamoto ya yule ambaye hajaokoka. Kukosa pesa kwako wewe ni tofauti na kukosa pesa kwa mtu asiyemjua Mungu. Na kinacholeta utofauti ni kwamba kukosa pesa kwako kuna kuelekeza kukutazama ya hali hiyo kupitia mtazamo wa neno la Mungu. Ya kwamba hata kama sina, lakini Mungu anasema hajaniacha. Hata kama sina, Mungu anasema yeye atanitosheleza kulingana na utajiri wake uliye katika utukufu wake. So we measure everything by what we know. Kwa hivyo yale tunayopitia hayawi mambo ya kutumaliza. Unajua kwa nini umepitia mambo mengi haja kumaliza? Ni kwa sababu mtazamo wako umekuwa tofauti. Tunaweza kuwa sote tuna ugonjwa wa asma, lakini asma yangu si ya kwako. Asma yangu inani
karibu na Mungu. Azma yangu inainua imani yangu. Azma yangu inanifanya nijue Mungu ni mponyaji. Amen. Ni kwa sababu gani? Mtazamo. Amen. Nimeanza kuangalia tatizo langu katika mtazamo wa kimilele. Nimeanza kuangalia ugonjwa wa asma si kama asma ya kuniua, lakini nimeiona asma kama njia ya Mungu kujidhihirisha kwangu, na ya kwamba ni kumwangalia yeye kama mponyaji wangu. Kwa hivyo tayari my focus imebadilika. Amen. Kwa hivyo wengine watabanwa na vifua, na wewe utabanwa, wao wataenda watakuacha, na unaendelea kubanwa kifua chako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndo unavyosemanga? Oh, kifua changu. Asma yangu. Hii timu yangu pasa naona itaniua. Ni ya kwako. Ni sawa, si ya kwangu. Sasa Mungu anataka tutazame mambo ambayo tunapitia kwa mtazamo wa neno lake. Mateso unayopitia mama. Hivi umeanza kuangalia kulingana na mtazamo wa kile Mungu anasema kupitia ile mateso unayopitia? Bwana Yesu asifiwe. Kuishi katika mtazamo wa kimilele, namba tatu. It is living in the present but the end in our mind. Ni kuishi sasa hivi. Lakini kama na kwamba tunaishi sasa hivi, lakini tunaishi tukiwa na mwisho katika akili zetu. Tunaishi leo, lakini ndani ya akili zetu tunaishi pia na akili ya kujua kwamba tuna mwisho. Mara nyingi tunaishi tunajisahau. Watu wamekaa katika dunia wamesahau kwamba watadeni. Wamesahau ya kwamba kuna wakati mambo yatabadilika. Watu wamekaa wamejiona wao ni warembo sana, wamejiona wao wanapendeza sana, na wamesahau ya kwamba kuna siku watazeeka. Hiyo shepu unaona unalingalinga nayo hapa. Unatatiza nao watu hiyo shepu. Nataka nikwambie kuna wakati hiyo shepu itaisha. Kwa hivyo usishikilie ka shepu au figa yetu sivyo figa naye. Ina muda na majira. Sasa usiishi kwa shepu. Ishi kwa mtazamo wa neno la Mungu. Maana ukiwa na neno la Mungu, wewe una shepu wala hauna shepu. Wewe ni wa zamani mbele ya Mungu. Wala uthamani wetu upatikani, maana tuna shepu mzuri. Na wacha kudharau wengine ambao wana shepu. Ati anakaa kama amepigwa pasi. Ni wewe ulimpiga. Ni wewe ulimpiga. Umeelewa? Kwa hiyo chochote ulicho nacho, unakaa lakini unakaa rada. Ukae kama mtu ana akili. Unakaa ukielewa kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ringa tu. Muda utafika utachaka. Usiniangalie vibaya. Utafanya nini? Utachaka. Oho. Watu wana expire. Unapoishi ya ngapi sasa? Ya nne. Kumbe unaandika. Yes. Unaandika? Yes. Ya nne. Kuishi na mtazamo wa kimilele. It is holding lightly to the things of this world. Ni kushikilia kwa ulegevu vitu vya ulimwengu huu. Kuvishika kwa ulege? Sema ulegelege. Is holding lightly the things of this world and holding tightly the things of the heavens. Ni kushikilia vitu. Kushika kilegelege. Sasa Kiswahili sivyo hivi. Kilegelege yani kiulegevu, ulegevu. Loosely yani. Umeelewa? Mambo ya ulimwengu tunashikilia legelege hivi. Yani kwa kiasi chote unaweza kuyapoteza. Lakini mambo ya Mungu unahakikisha umeyakamata. Mambo ya mbinguni unahakikisha umeyakamata. Lakini haya mengine yaache tu legelege, legelege, legelege. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hivyo ndivyo kuishi tukitazama milele. Hiyo ni ngapi?
It is living as strangers and pilgrim in this earth. Ni kuishi kama wageni. Na wakina nani? Wapita njia wakina nani? Pilgrim utasema ni. Wapita njia, wapitaji. Amen. Kama msafiri. Tunaposema kwamba uwe na mtizamo wa kimilele, ni kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, lakini tunaishi kama wageni. Yaani watu ambao si wa hii nchi. Tuishi tukijua sisi ni wapita njia. Na kwa sababu ya wakati hatutasoma, lakini utaipata katika kitabu cha tunapata katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 11. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba tuishi katika ulimwengu huu, tuishi tukijua ya kwamba sisi ni wageni. Sisi ni wapita njia. Usisahau. Na mpita njia ni kwamba hakai hapo. Ni kwamba tu ni stage anapitia na songa mbele. Hasa usije ukafurahishwa na maisha haya ya kidunia, hata kama ni mazuri vipi mpendwa. Usidanganyike ukaona ya kwamba ndio umefika. Maana mara nyingi utaweza kukaa ukaona nimefika. Mapenzi moto moto. Nataka nikwambie mapenzi ufika yakawa baridi. Usikamanie tu mapenzi au kupendwa, kupendwa, kupendwa. Nataka niseme mapenzi si kila kitu. Na msikize vizuri. Nimesemaje? Regelea kwa nguvu. Sema vizuri. Najua tunapenda mapenzi. Wangapi wanapenda mapenzi? Inua mkono. Angalia vile watu walivyo. Jamani, ni mama sio pega na mkono. Ui, Mungu asifiwe. Naongoza sala tu. Wangapi wanapenda mapenzi hapa? Ana nafanya. Sasa msifanye. Ni watu wa Kiswahili. Hapendi mapenzi. Ati mapenzi gani? Nauliza ni mapenzi gani? Mapenzi general, kwani mapenzi ni? Si unapendwa kupendwa. Si unapenda unapendwa watu unatamani na kusikia vizuri watu wakikupenda. Umeelewa? Na hata wewe mwenyewe pia unapenda kupenda ama unapendwa tu peke yake lakini unataka kupenda wengine? Okay. Sasa nataka kusema hivi, kama na mapenzi aina gani yale wewe unayajua. Lakini nataka nikwambie mapenzi si kila kitu. Amen. Usidanganywe kwamba kuna kitu katika ulimwengu huu kitakutosheleza usikie umefika. Kuna wengine walifikiria tu wakiolewa, oh my God, sweetness. Ukiolewa basi, basi, basi ushafika. Unaolewa unaona ndio kumbe bado hata safari hujaanza. Kwa sababu yale unifikiria utapata kwenye ndoa, si yale unayapata. Nataka nikwambie, ndoa si suluhisho ya uhusiano wako na Mungu. Mungu ana sehemu yake na kuna vitu ambavyo ndoa haviwezi kukufanyia. Kuna vitu mume wako kando na kukupenda na majina yote sweetheart, honey, oh chocolate, na yote hayo akikwambia, kuna vitu mume wako hawezi kukufanyia. Ni Mungu peke yake. Ndio maana ukiweka macho kwa mume wako peke yake utafika mahali ufike kwenye mwamba. I want to say this. Nothing in this world satisfies. Hakuna chochote katika ulimwengu huu ambacho kinaweza kuturidhisha na kututosheleza. Nothing. Hakuna chochote. Hata ukipewa magari 20 mama, hayo magari unatamani, hata ukipewa nayo unaweza kupewa na ushinde kuyaendesha utembee kwa mguu. Kuna watu wamejenga nyumba, wameshindwa kukaa kwenye nyumba. Nataka kusema hivi, nothing in this world can satisfy us. Katika ulimwengu huu hakuna chochote kinaweza kututosheleza, kinaweza kutufanya turidhike, isipokuwa Mungu peke yake is our satisfaction. Ni Mungu peke yake anaweza kutuletea hali ya kusikia kutosheka na kushiba.
Nataka nikuambie ni Mungu anatusaidia. Maana dunia hii chochote unachopata unataka zaidi. Wewe usione ati mtu tu ameng'ang'ana tu na mke mmoja, anapambana. Ha, ha, ha. Mimi si malaika wa Gabriel. Mimi ni mwanadamu. Na haya mambo yapo. Ni maamuzi bwana. Hello? Ukwama usione mtu amekaa na mke mmoja ukaona basi. Ni kupambana na kufanya maamuzi ya kukaa na mke mmoja. Ni vile tu ingewezekana watu wangekuwa na kumi. Na hata kama wajui kwa nini wako na wako wake kumi. Unajua kwa nini wako nao hata wajui wamewelea nini sasa. Maana unaona hii na usipokuwa na maamuzi jamani, utaanza kuangalia nje. Oh, umeona orange zone, unatafuta apple. Mungu akusamee, akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na mtazamo wa kimungu, utasikia kutosheka kukaa na mke wako nyumbani na kumpenda na kumgojea Bwana, kwa sababu unajua neno la Mungu linasema nini. Utachungulia huko nje. Kitu kinafanya watu wakose kuwa waaminifu ni kwa sababu wamemuondoa Mungu kwa mawazo yao. Biblia inasema walipomkataa Mungu na kumuondoa kwa mawazo yao, Mungu akawaachia kwa tamaa zao mbaya. Maana you refuse to retain God in your mind. Umekataa kumweka Mungu kwa mawazo yako. Mungu amekuachilia, ndio maana unafanya vituko. Ni kosa tabia yako mbaya. Because you've refused to retain knowledge. Amen. Kizazi tulichonacho leo wamemkataa Mungu, wamekataa neno lake, wameenda kwa njia zao. Niposa unasikia vituko watu wanafanya. Oh, yes. Watu wamemuondoa Mungu katika akili zao. Unakuta mwanamume anaoa mwanamume. Ulisikia wapi? Nilishangaa nilipoangalia katika baada ya Biden kuingia katika urais. Walipokuwa kuna mmoja wa waziri amepewa cheo. Sijui kama mliona hiyo clip ambapo aliona hiyo clip. Haya. Kwani ni mko nchi gani? Wapendwa. Hakuona hiyo. Haikuwa mbinguni, ilikuwa kwa social media, WhatsApp. Wakati anaapishwa huyo minister, anasema nashukuru sana. Sana sana. Ni mwanamume. Anasema nashukuru sana kwa mume wangu kusimama pamoja na mimi na kunisaidia. Na picha inamuonyesha mume wake. Jamaa yeye mwenyewe amevaa suti. Wewe wasifu. Na huyo mume wake pia amevaa suti uko pale amekuja ku witness kupewa cheo. Nikaregelea tena. Mimi ndio nasikia vibaya. Akasema my husband na kufanya hivi. Ah! Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Wanaume anaoa mwanamume. Ni kwa sababu watu wamemuondoa Mungu kwa mawazo yao. Wamekuja katika ulimwengu huu na wamesahau wametoka wapi, wanaenda wapi. Wamesahau this life after this. Oh, Biblia inasema baada ya maisha haya hakuna kuolewa. Amen. Kala samahani. Maana kule hakuna hiyo mambo. Lakini umekuja umebebwa. Na hakuna mahali Biblia inasema kwamba utaingia mbinguni usipoolewa. Sijasema kuolewa ni vibaya. Lakini hata usipoolewa taingia tu mbinguni. Amen. But watu wamekataa kumweka Mungu kwa mawazo. Wamemweka Mungu mbali. Wameishi maisha ya kujifurahisha wao wenyewe. Wamesahau kuna Mungu aliyewaumba. Wamesahau kuna Mungu ambaye amewaleta na kusudi. Nataka nikwambie, you are not an accident. Wewe si ajali, ulikuja kwa kusudi na mpango wa Mungu. Kuna sababu Mungu kwa nini alikuleta katika ulimwengu, na hiyo sababu inatokana na wewe kumtazama yeye aliyekuleta. Amen. Tuishi katika mtazamo wa kimilele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma mahali kuhusu Martin Luther. Unamjua yule Martin Luther? Yes. Martin Luther. Akasema hivi. Katika kalenda yake. Katika kalenda? Najua kila mtu hapa ana kalenda.
Lakini katika kalenda yake kuna siku mbili peke yake. Ako na siku ngapi? Wewe unajua una siku nyingi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Januari, February. Yeye anasema katika kalenda yake ana only 2 days. The first one is today, the other one is the other day. Martin Luther anasema hivi. Nina siku mbili. Siku inayoitwa leo na inayofuatia ni ile inaitwa siku hiyo nyingine. Sasa anasema hivi ya kwamba anakiri ya kwamba kila siku anayoishi maisha haya ya dunia, anasema ni maandalizi ya siku hiyo. Maisha anayoishi saa hizi, anatambua ya kwamba ni maandalizi ya hiyo siku zingine. Kwa hivyo wewe una siku mbili za kuishi. Leo na hiyo siku nyingine. Sasa anatambua ya kwamba kila anachofanya ni maandalizi ya hiyo siku inayokuja, na anasema siku moja atasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu. Hivi sijui kama umeshawaza ya kwamba kuna wakati utafika, utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Utatoa hesabu ya kila ulichofanya. Wanadamu wamekaa wamesahau. Umekula maskonzi na madonati na kiveri mpaka umesahau ya kwamba kuna Mungu wa kumtafuta. Tumemtoa Mungu katika mawazo yetu. Tumependa raha na happy party after party, party after party. Hizo party zitakumaliza. Sijasema ni mbaya kwenda party, lakini usibebwe na party after party. We ishi na party with party, lakini angalia umilele. Pima, maana pia ukipima kuna party zingine unaachana nazo. Si kila party ukisikia hawa alikuwa party, alikuwa party bana. Bash, bash. Bash. Msemo wa kisasa. Ninalipo wapi? Kwa bash. Si kila party ya kwenda. Vingine ni vichinjio. Halo? Si kila mahali ukiitwa wewe kwa sababu unapenda mapate sana, utaenda umalizwe. Kuna watu wameenda wakiwa wameokoka ndani ya party. I know mimi. Na walipotoka kwenye party walikuwa wamebackslide, wamerudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Kuna point nitafika nikwambia kwamba when you live in the perspective of eternity, your priority changes. Amen. Ukiishi kulingana na mtazamo wa mbinguni, kuna vipaumbele pia vinabadilika. Vitu ambavyo ni thamani kwako vinageuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilisema hivi kama mnakumbuka. Chochote ambacho ukithamini, utakipatia na muda. Niulize ni mambo gani unathamini katika maisha. Nitakuonyesha muda mwingi unaotumia kwa hivyo vitu. Kama wewe unathamini biashara sana kwa mfano, utakuta basi muda wako mwingi ni kwenye biashara. Kama wewe, acha niseme mambo mengi. Nasema hivi, chochote ambacho unakithamini utakipeana muda. Kwa hivyo wakati unapokosa muda na mtu, ni kwa sababu yule mtu mthamini. Mtu naye mthamini utampa muda wake. Kwa mfano, mimi nimeoa. Kwa sababu mke wangu namthamini na nampenda, nitampatia muda wa kuwa na yeye, kuongea na yeye na kumsikiza. So anything you do not value, you will not create time. Niko busy. Uko busy lakini unakula. Hebu ngeuke kwa zako, uko busy sana. Mwambie uko na shughuli nyingi sana. Mwambie uko na chai asubuhi na uko na shughuli nyingi. Ni kwa sababu gani mchana unakula na Mungu akusaidie mandazi ya saa 4 pia ukosi? Sana mchana unasikia sindikiza bondo sima. Sana nane kajuisi. Ikifika saa 10 viazi karai. Alafu sasa usiku ndio yenyewe sasa. Kata na shoka. Na nikuulize, hivi vipindi vyote vya kula umetumikia muda? Uko na muda wa kufanya hivi vitu. Unakosa muda wa kuomba. Unakosa muda wa kusoma neno.
sababu si muhimu. Samahani kukuambia hivyo lakini nakwambia ukweli kusaidia. Amen. Ungeukie mwenzako. Mwambie kama jinsi unavyotenga muda wa kula. Tengea Mungu muda pia. Na unajua kuna wengine kwanza wanakula hawataki kula kwa haraka. Yaani anakula kama bibi harusi tunasema hivyo. Anakula mdogo mdogo. Anaweza kula nusu saa malisa. Acha ana kurarua tu dakika 4 5 saa niko tupu. Unajua kuna watu wako kama masafari yake. Bwana asifiwe. Amen. Yaani ukiingia kwenda kujisaidia huko ile haja kubwa. Akiwa ameanza kula ukirudi ashapaliza. Wapendwa, ni wakati wa kuangalia maisha yetu. Kwamba haya maisha tuishi, tusiishi kiujinga. Na tusiishi ya kiasa. Yaani tupambane muda wote tunakuja kanisani. Lakini vitu muhimu hatukuvipatia muda. We've not been invested in the things of God. I want to say this church. Mungu atusamehe, hatujakuwa tukiekeza sana kwa vitu vya Mungu. Zaidi tumeekeza kwa watu, kwa mapenzi, kwa pesa, kwa mafasho. Bwana asifiwe. Kwa nini? Unaweza kupata muda ukaenda ukapimwa nguo, ukakaa hapo, ukamwelezea design. Lakini hata maombi huwezi kuja. Sema, time. Bwana asifiwe. Na samahani maana wengine tuko hapa kanisani tumekaa, lakini hata unasema pastor atamaliza saa ngapi? Atamaliza saa ngapi pastor naye leo? Maana tayari una mahesabu yako. Pengine ni party after party, mimi sijui. Pengine ni cadet. Pengine ni out. Nataka nikwambie, dates hazitakupeleka mahali. Hello. Kwanza niambie kingine. You are not assured of tomorrow. Hii neno naohubiria linatakana likuchanue ya kwamba kila siku unaishi, ishi kama uishi tena. Amen. I don't know if you are getting me. Ishi leo kama hauna maisha mengine tena. Ishi kana kwamba Yesu anakuja kesho. Na ukweli ni huu, tumeona reality. People are dying. Ama ni uongo? Watu kila siku, hata kama si kweli, taveta, kila watu wanakufa. People are dying. Si kama miaka ile mingine ungekaa matanga, pengine utasikia mazishi, utasikia pengine baada ya miezi miwili fulani pale mtani amekufa. Lakini ujiulize saa hizi watu wanakufa kila wiki. Hello. Ni ujumbe kwa wanadamu. Ishi ukijua kwamba kuna maisha yajayo. Usiishi kiasa. Unajua hapo ujumbe hauna haleluya na hata msingi asoda itolee. Ndio kile mwanzo kumwambia ishi kiakili. Mwambie usiishi kiasa. So, your tomorrow is not assured. Acha kujiona hapa. Hey, Unafanya karabara na asubuhi kesho unaweza kusipatikana hizo karabara zako hapo. It is by the grace you are alive. Ni kwa neema. Kila unapoamka, unajua imenifanya kutazama kwamba kila ninapoasubuhi amka namwambia Mungu asante. Oh, umenipatia hiyo neema. Maana kufa si paka uwe mgonjwa. Oho, ulifikiri paka uwe na homa. Unaweza kulala na ulale forever. Uamshwe huko. So nataka nikwambie there is no assurance of tomorrow. Hebu ngeukie mwenzako hapo. Najua mtaki kuongea mambo. Mwambie wewe sikiza, ni kwa neema kesho utaamka. Mwambie kwanza hata sina uhakika kama kesho utakuwa wewe. Lakini kwa neema ya Mungu utakuwa hai. Sinao pasta wao shibe navunja. Unavunja nini? Na ndio ukweli. Ndio nakwambia hivi uanze kufikiria, usiishi tu ukiona uko kila siku hapa na mapati. Afadhali uishi na pati za mbinguni. Maana sikiza, acha niwaambie, party ya mbinguni iko hapa na tukienda bado party after party tunaendelea huko. Kuliko kuwa na mapati ya hapa na ukifa yanabaki hapa, unaenda kule unachomwa. Na hiyo itakufanya uishi maisha ya zao. Usiishi maisha ya double life. Maana Wakristo nao pia wamekaa. Leo nimekuambia mhubiri kama watu wa kale. Kapeni pastor sasa huko umetoka roho. Double life. Tunaishi maisha ambayo si straight. Nimeokoka, sijaokoka. Yaani
haueleweki, umekuwa kama kinyonga kinyonga. Leo kwa green, kesho kwa blue, kesho kwa black, kesho kwa red. Sasa hatuelewi. You don't live a straight life. Unaishi maisha ya ujanja. Sema ujanja. Sema maisha ya ujanja. Wewe sikiza. Ujanja wote utaisha. Ni wakati wa kuishi ukimtazama Jehova. Ujanja utaisha. Kwa hivyo unaishi maisha sio mpendeza Mungu. Ujumbe ndio watu hataki. Unakuja kanisani ndio. Lakini unajua kule nje huishi sawa. Unafanya vitu ambazo sio sawa. Nataka nikuambie hapa, Yesu yuaja. Maana ujumbe umekosa kuhubiriwa leo. Tunahubiri kuhusu mafanikio, baraka, kuinuka. Hatuambii watu ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba kuna kuzimu, kuna moto na kuna mbingu. Amen. Tumesahau. Niulize lini ulisikia ujumbe wa kwamba Yesu atakuja? Umezoea. I'm here to say this. Amen. Jesus is coming soon. Amen. Na ujui atakujaje? Maana anaweza kuja kwako mapema. Kajibu tu na kaenda. Yesu, kama moyo wako ukiwa umeandaliwa, ujue ya kwamba maisha uliyo nayo ni Mungu amekupa. Usiishi ukajiona tu wewe kila kitu. Hakuna. Hakuna. Amen. Usijigambe na pesa. Ati kwamba una pesa nyingi. Oho. Amen. Don't allow the pursuit of money and property to make you forget your goal. Usiruhusu kutafuta pesa sana na mali ikufanye umsahau Mungu. Mnielewe, sijasema msitafute pesa. Hata mimi natafuta. Sijasema msitafute mali, tafuteni sana. Lakini kando na kutafuta pesa na mali, msisahau Mungu. Mpatieni Mungu nafasi yake. Mwabuduni Mungu. Mtumikieni Mungu. Muishieni Mungu. Msimsahau Mungu wenu katika kila mnachofanya. Maana maisha haya ni mafupi. Amina. Maisha ni mafupi. Amen. Ah, pastor, ujumbe huo sijui nitoa wapi. Nilitoa mbinguni. Amen. Sasa nataka nikwambie umuhimu wa kuwa na mtazamo wa kimbinguni. Umuhimu wa kuwa na nini? Mtazamo. Umeelewa? Yes. Umuhimu wa kuwa na mtazamo wa mbinguni. Number 1. Andika hii. Kwa nini nasema uwe na mtazamo wa kimbinguni? Kwa nini nakukumbusha kuhusu kuja kwa Yesu? Yesu anakuja. Wanadamu waliletwa wamtumikie Mungu, lakini watu wamemsahau Mungu, wameanza kuishi maisha yao. Wameingilia anasa na furaha, wakasahau kuna Mungu aliyewaumba. Tumemezwa na raha na utamu wa maisha, tukasahau ya kwamba kuna Mungu. Niposa tunafanya hata dhambi haitusumbui maadamu tunapata raha. Maadamu inakupendeza wewe. Eh? Maadamu inakupa raha. Raha jipe mwenyewe. Raha gani? Raha gani hiyo ambayo utafika mwisho uishi? Ni raha gani? Sijui kama umerealize kwamba chochote unachopata katika ulimwengu hakuna mali unaweza kwenda nacho. Hata ile vazi lako lizuri unapenda hiyo. Hii leo umevaa sana. Unajua siku kwa mfano ukiweka chini watakudisaidia nguo gani unavaa. Unafikiri nio yako unapenda. Oh. Kuna watu ambao maisha yao hawajavaa suti hata tai. Lakini siku ambao wakiwa wameenda kule, watu wanakupangia, hey, tupate suti ya blue. Tumekina tayo. Imagine. Huwezi kujifanyia chochote. Sasa hiyo pia nakusaidia wewe, ambaye hujavaa tayo na pia hujavaa suti. Fanya bidii jipange. Usingoje kupewa suti huko. Na wewe ambaye unaweza kumnunulia mtu suti akiwa hai, mnunulie. Halo, mesikia? Usingoje afanyie. Aende kujifanya unamchangia suti. Mnunulie leo. Be a blessing to somebody. Alo. Mbona mnaniangalia hivyo? Nimesemaje? Be a blessing. Na wapigia debe wengine hapo. Haya, number 1. Kwa nini tutazame ulimwengu umilele huu tunaishi maisha? Kwa nini? Number 1.
Our life in this world is temporary and short. Maisha yetu ulimwenguni hapa ni mafupi na ni machache. Kwa hivyo usishi duniani ukafikiria atuko hapa kila siku kutawala. Zi, uelewe ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi. Na ni temporary, yani si ya kudumu. Na kwa sababu hiyo ndio maana unatakana uishi ukitazamia mahali pengine, maana hatukai hapa milele. Na ndio maana unazeeka. Kama Mungu angetaka tukae hapa milele usingezeeka. Ndio kwamba unapoendelea kuzeeka, Mungu anakukumbusha maze na kungoja. Sijui wangapi wanapenda ku celebrate birthday. Jamani, nini mko akaruka sasa hivi? Ni wadada tu na vijana wanapenda ma birthday. Hivi sijui ushaifikiria kila unaposherehekea birthday kila mwaka ni kwamba ume subtract. Kila unaposherehekea birthday ni kwamba ni maisha yako yamekuwa subtracted. Pastor, yes, pastor, yaona. Oh, naona tumeongeza plus. Ni negative. Every time you celebrate, it reminds you that your days are reducing. Miaka yako imepungua. Kwa hivyo nataka kukumbusha kwamba maisha haya ni mafupi. Tuishi tukimtazama Mungu. Tuishi ndio tuwe na vitu vyote tufurahie ni sawa. Tule samaki. Zile tunaita ngurumanyiru furahie, lakini usile tu ngurumanyiru na wakati mtazame Mwokozi. Maana ukibakia na ngurumanyiru, ngurumanyiru utazikwa nayo na mwili utaingia na utaozea hapo hapo. But kuna Mungu ambaye ni zaidi ya hiyo samaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona amina zimepungua leo? Amen. Halo? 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 Hasta hizi ndugu zako siku hizi ndio maana hata siwezi toa 50. Nataka niseme hivi. Niko hapa kukuambia ukweli na kukusalimia. Kwa sababu maisha haya tunayoishi ni mafupi. Sikiza. While everyone knows that death is inevitable, but few people live with the view of eternity. Engawaje tunajua sote tunakufa. Lakini ukijiuliza mtu amejipangaje? Wengine tukiulizwa hapa Yesu anakuja baada ya dakika moja, anasema pasta moja kwanza tupenda kakumu. Tujiandae vizuri. Halo? Kuna watu wanafikiri kwamba kiambua Yesu anatokezea saa hizi hapa atasema pasta hebu tupatie wana. Hata inua mkono. But you know that you are not ready. There are things in your life that are not right. Kuna vitu katika moyo wako, maisha yako hayako sawa. Hujaweka sawa. Hello? Hello. Mama naongea tu na wale wa online. Unasikia kile ninasema? Life is short. Maisha ni mafupi. Tusiishi kama ambaye tumekuja kuishi milele. Hapana. Na sikwambii hivi kukutishia hata utakufa. Upende usipende utakufa. Ama mimi nadanganya? Wacheni kucheka. Ukweli ni kwamba upende usipende utafanya nini? Tuambiane ukweli, tusidanganyane. Hafi. Lazaro alifufuliwa na Yesu, lakini kuuliza unajua Lazaro anakaa wapi? Yuko wapi? Hata Israeli mkuti Lazaro. Maana hata baada alifufuliwa alinedi. Kumaanisha ya kwamba this world nothing is permanent. Katika ulimwengu huu hakuna kitu cha kudumu, kila kitu kinapita. Kila kitu ni cha muda, furaha ni ya muda, mahepi ni ya muda. Lakini Mungu ndio wa milele. Mungu ndio wa milele. Mungu habadiliki. Vingine upungua. Ndio maana hakuna kitu kinatosheka hapa. Sikiza, mtu ambaye ni mlevi leo. Atembea. Sasa mimi ndio alikuwa anatembea. Amelewa chakari. Na ukimuuliza zile pengine pombe alikuwa amepiga. Pengine chupa tano au makubwa. Lakini huyu mtu hakuanza na chupa tano. Alianza na kaglass, sema kaglass. Lakini kwa nini haku maintain kaglass peke yake? Kumaanisha chochote duniani kinachokupa kama raha ama kinachokumrudisha si kitu cha kudumu. Kumaanisha huwezi ku maintain hiyo, inabidi uongeze ndio upate burudani zaidi. Maana kuna wakati kale kaglass anakunywa. Mara ya kwanza alipokunywa kale kaglass, alifungua hivi akaona nyota nyota, akaona mwezi uko chini.
akachanganyikiwa kabisa. Unaelewa? Lakini nifika mahali hata kitu na nusu hakuna kitu. Akinywa glasi hakuna kitu. Akipiga chupa moja hakuna kitu. Maana alienda akiongeza, akiongeza. Sikiza. Mungu ukimpata hakuna kitu kingine unaongezea. He is enough for you. He fulfills and satisfies your heart. Unahitaji kuupdate. Maana anavuta sigara na update, anaanza na kamoja. Ah, kale kakuonjesha puff. Ah, piga piga. Anarejesha na sigara, sikia kwanza. Pole pole. Anarejesha. Sio hivi? Anaenda kujulia mwenyewe ni passport moja hapo. Anapiga mwenyewe. Afunge mdomo atoka kama posh. Moshi. Wapi jamani? Una nini unafanya hii? Hii moshi unapeleka wapi? Ama wamwe sini kabisa ni tunambiana ukweli. Nikuulize hiyo mogoka unakula inakusaidia nini? Lakini si nini, naongea na watu wa Magufuli huko. Mogoka ukitafuna hiyo majani inakusaidia nini? Ajabu ni kwamba unatafuna mogoka lakini sijakuona ukitafuna sukuma wiki ama mchicha. Ah, unakulaga mchicha mbona unapikwa? Wewe niulize mbona mchicha unapika? Ah! Wewe usinipige mawe. I'm telling you the truth. Kuna wakati wa kusema mengine lakini kuna wakati wa kuambiana ukweli. Because sitaulizwa, mimi nitasema nilisema. Amen. Mbona miguka ipikwa? Tena unapiga hivyo hivyo, mtu anakula hivyo hivyo. Hata sukuma wiki unaoshana. Ukishakuwa kwa pale kasati cheka unakaa tu kwanza kwa watu hata utaki kujua. Jamani, watu wamemuondoa Mungu kwa mawazo yao. Wamemuondoa Mungu kwa mawazo yao. Mungu hakukuleta uishi maisha kama hayo. Mungu alikuleta ili umpende, umtumikie siku zote za maisha yako. Kana una vizuri ambavyo Mungu ametupatia. Sijasema tukatae vitu vizuri, hapana. Nafikiri mnanielewa. Sasa nimesema maisha ni mafupi. Hebu nisome pale Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza. Yaani tutasoma. Mm-hmm. Inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Mwanadamu aliyezalika na mwanamke. Siku zake. Mwanadamu ama kuna mwanadamu ashazaliwa na mwanamke? Bwana asifiwe. Sasa nashangaa wale walioana wale wanaume wawili. Sasa mtoto atampataje? Hebu nisaidie. Watatoa mtoto wapi? Kama kuna miracle babies. Halo? Wamekosa hata lile kusudi la Mungu kumweka mwanamume na mwanamke katika ndoa. Maana moja wapo ni kuproduce, ni kuleta watoto. Hasa ukimkeo. Kama una gibinji wakioana, wanapelekana wapi? Onyango na Omondi, jamani. Where are you taking us? Okay, so mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Mwanadamu aliyezalika na mwanamke. Siku zake za kuishi ni si nyingi. Siku zake za kuishi si nyingi. Nimekuambia siku zako si nyingi mpendwa. Na usinipige mawe. I'm telling you that tunakuambia ukweli ili nikusaidie. Ehe. Naye hujaa taabu. Naye hujaa taabu. Kwani hamna taabu nyinyi? Hebu achia. Hamna taabu nyinyi? Hamna shida nyinyi? Ziko. Wangapi wana shida ya pesa? Kila mtu ana shida ya pesa. Sasa ni taabu hiyo. Sasa Biblia inasema kwamba siku za mwanadamu ni chache. Haya, nisomee tena Zaburi 39 mstari wa 5. Andika hiyo kwa sababu ya wakati tutaenda haraka. Zaburi 39 mstari wa 5. Psalms 39 verse 5. Amen. Tasoma inasema, tazama umefanya siku zangu kuwa mashubiri. Umefanya siku zangu kuwa mashubiri. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu Gawa amestawi. Ni batili. Yani anafananisha mwanadamu maisha yake. Anasema, yani umefanya, Kiingereza inasema, you have made my days as a mere hand breath. The span of my years are nothing before you. Yani umefanya maisha yangu ni kama upepo tu, hewa. Unaona hewa unapumua? Maisha yako ni kama hiyo. Kuishi. Sindio?
Alafu nisome tena Zaburi 102 mstari wa 3. Andika hii Zaburi 102 mstari wa 3. Psalms 102 verse 3. Zaburi 102 mstari ni wa 3. Amen. Mm. Mstari wa 3 eh? Samahani. Zaburi 102 mstari wa 3. One or two sons, verse 3. Mstari wa 3 inasema akusema akusamehe maovu yako yote. 1 or 2 102 Zaburi 102 mstari wa 3. Maana siku zako zinatoweka kama moshi. Siku zako zinatoweka kama moshi. Na mifupa yangu inateketea kama kinga. Achia hapo. Yaani maisha yako ni kama moshi. Unaona kama moshi? Unaweza kuona kuna moshi mwingi pia na muda utakuta baada ya muda ule moshi umefanya nini? Kwa hivyo maisha yako yanafananishwa na kama moshi. Kitu cha kupita. Umenielewa? Na ukisoma pia Mithali 27 mstari wa kwanza. Mithali Proverbs chapter 27 verse 1. Nisome Mithali 27 mstari wa kwanza. Hivi naomba maandiko utaenda kusoma nyumbani kwa sababu ya muda. Zaburi, Mithali 27 mstari wa kwanza inasema hivi. Usijisifu. Usijisifu kwa ajili ya kesho. Usijisifu kwa ajili ya ke? Ya kesho. Kesho. Ndalainua kitu hapa. Kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Hujui kitu ambacho kitazaliwa siku moja. Yaani leo kunaweza kaa kumekaa kutulivu mambo yako sawa. Kesho I say kibao kimebadilika. Leo mlikuwa mnacheka. Mnacheka paka mbavu zinauma. Kesho. Yaani mambo yanageuka ghafla. Maisha ya mwanadamu ni mafupi. Mambo yanageukaga. Na sikwambii hivi kwamba nakutamkia jambo lolote baya, maana tushaomba, tumekataa mabaya yasitokee, tumekataa mauti, lakini tujue ukweli ni huu ya kwamba tuishi tukijiandaa kwa sababu Yesu anarudi. Tusiishi tukajisahau. Na ukasema bado mtatubu, muda uko bwana pasta. Bado bwana, wewe acha tuombe Yesu anakuja kesho. Si alisema atakuja mbona tumuone? Sawa. Ni sawa. Lakini Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hiyo nyingine utasoma, tutasoma andika James Yakobo 4 mstari wa 14. Inaongea pia kuhusu maisha yako ni kama mambo ambayo yataenda na yapotee. Maisha yako. So ya kwanza tumeona ya kwamba kwa nini tunahitajika kuishi na mtazamo wa Kimungu. Tumeona ya kwamba tunahitaji hiyo ili kwamba tuelewe ya kwamba maisha yetu ni mafupi, na kwa sababu hiyo ni lazima tuishi tukimwangalia Mungu na tukimtazama Mungu, maana Mungu alikuwa na sababu kwa nini alikuweka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tusisahau hili. Ya pili, believers can live in hope of heaven. Ya pili ni kwamba kwa nini nakwambia tuishi tukimtazama Mungu ama tukitazama neno lake? Ni kwa sababu kuna matumaini ya kuishi mbinguni tena. Inawezekana hapa duniani umeteseka sana. Inawezekana watu walikutesa, walikuumiza, watu walikukataa. Lakini mbinguni hakuna mtu atakaye kukataa. Hayo mateso na shida ulizozipitia hapa mbinguni haziko. So there is hope in heaven. Kwa hivyo wakati unapoona matatizo yako hayajabadilika, umeomba havijafanyika, umefunga havijafanyika, umetoa havijafanyika, nataka tumaini lako liwepo ya kwamba mbinguni hivyo vitu havitakuwepo. Kwa hiyo kuna matumaini baada ya maisha haya. Hakuna kwamba tutateseka hapa duniani alafu mbinguni utaenda utatekeseka tena huko. Hamna. Unless ulikataa Yesu. Sawa? Lakini kama ulimpenda Yesu, umemfuata Yesu, kwa nini uteseke tena mbinguni? Kwa hiyo hii inakupatia matumaini. Na hiyo utasoma kwa muda wako. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Kuonyesha kwamba kuna matumaini yetu katika yale maisha ambayo yanakuja mbele yetu. Ya tatu. Ya tatu ni kwamba what we do in this life affects what happens the next life. Ukweli ndio huu. Maisha ambayo tunaishi leo, vile tunavyokaa leo, kunaamua maisha yetu baadaye yatakuwa vipi. Tukiishi vibaya leo,
uhusiano wetu na Mungu ukiwa mbaya, kumaanisha maisha yajayo pia tutapata shida na Mungu. So maisha yajayo yanategemea na jinsi unavyoishi leo. Swali ni hili, wewe unavyoishi katika ulimwengu huu, unaishi vipi na watu? Kwa sababu tunachofanya leo kitaamua kinachotokea kesho. Yale unayofanya hapa duniani ni kuwekeza, you are investing for the life after this. Chochote unachosema, kumbuka ni benki umeweka. Chochote unachofanya, kumbuka ni benki umeweka kwa ajili ya maisha baadaye. Ndio maana ukitenda wema huko mbele, Mungu atakuriwani na atakupatia thawabu kwa yale mema ambayo umefanya. Kwa hivyo pia tusichoke kutenda mema, tujue ya kwamba kuna siku tutalipwa na Mungu. Inawezekana wanadamu wasi appreciate na kushukuru na kuona kile ambacho umekuwa ukifanya hapa, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anarekodi. Kuna siku mama, ndugu yangu, baba, utalipa. Mbinguni kuna matumaini bado. Number 4. Kuishi katika mtazamo wa kimungu, it will give us the perspective we need to finish well and to remember that Jesus will return. Sikiza, kwanza si shida, kumalizia ndio shida. Watu wengi wanaanzanga vizuri lakini kumalizia ndio wanamalizanga vibaya. Maana hata ndoa, hata ukikuta ilivunjika, pale mwanzo ilianza vipi? Silianza vizuri? Si pale mwanzo mlianzana, hata mlikuwa mnalishana. Eh? Mlikuwa mnakula na saa moja. Halo? Hebu niangalie ni hapa. Si wakati mapenzi yalikuwa moto moto, mlikuwa mnalishana na pleti moja na kijiko kimoja. Eh? Bado mnalishana. Saa moja na kijiko kimoja. Halo? Ati social distancing. Social distancing. Mimi nakwambia hivi vitu vina mwisho. Utaendelea mpaka sababu kila siku. Sisemi ni vibaya. Na kama mmeendelea kwa miaka 20, Mungu akubariki. Endelee. Lakini hata wewe ambaye mlishani kwa plate, usivunjike moyo. Usibabaishwe. Kwa sababu haukumbuki siku mume wako alichukua chakula na kijiko, akwambia fungua mdomo, ukafunga macho. Ukumbuki hiyo siku, usijali. Wala usijipime kwa sababu hujafanywa hivyo. Maana kuna watu walilishana lakini leo wameachana. Wengine hata walipoolewa hapa, Bwana alikusaidia, at least mume wako akakubeba, akakuzungusha. Mpendwa, wewe hukuzungushwa, hukubebwa. Usifutike wewe. Amen. Unaweza bebwa ukazungushwa hivi, mwisho wewe ukaachwa, pwa, ukabwaga. Kwa hivyo, yani haya mambo unayoona duniani si lasting. Honey, sweetie. Sweetie. Alafu inatoka sweetie. Inaenda nini? Mama Mary. Wewe unasikia hata kuna wale wana introduce wake wao. Wakienda mahali anasema, "Huyu ndio nani? Huyu ndio mama watoto." Unasikia? Samahani lakini. Basi ngira basema, basi huyu ndo mnamuona, ndio huyu sasa. Hata sasa ndio huyu, ndio huyu. Ambe I know you. Ndio huyu. Eh, ndio huyu ni. Wewe. Hiyo ni moja. Ingine nikasikia sasa huyu ndio mama watoto. Ingine nikasikia, basi huyu hapa mnaona ndio mama mwenye nyumba. Nilisikia, nilikuwa kwa mahali hata pengine ningine speech kama msikia. Mimi kwa mkono mimi kweli. Huyu ndio mama mwenye? Ndio. Mama watoto. Ametoka amekuwa sasa si sweet touch tena. Kwanza mlikuwa mkitoka mkishikana mikono. Mkitembea kwa street ya California. Natembea na mada. Mmeshika? Kidunda. Mkidunda. Wana spiu. Siku zimeenda, squeeze.
Bwana ndio natangulia huko wewe bi mama na mtoto wako na mama na huko. Acha ufiki. Ndio. Na wacha siku hiyo za maizo alikuwa anakuojea. Ndio kile mzao mwambie siku hiyo anakuojeaga. Wale watu wanajifanyanga lakini kweli ndio huo. Siku hiyo anakuojea. Unawachwa. Na uko na vitoto vitano. Na mwingine uko hapo unamtarajia. Halo. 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 Eh? Wewe unaona tu mikono. Sisemi ni vibaya kushikana mkono. Shikaneni. Lakini kuna siku mikono haitashikana. Na unajua watu Mungu atusaidie, we are pretenders. Katika ndoa sisi ni tunadanganyana. Tunatoka huko nje tunaonyesha ni haleluya tuko Jerusalem. Tuko wapi? Jerusalem, sema Jerusalem. Jerusalem. Lakini ukitutembelea nyumbani utajua si Jerusalem, ni wapi? Kosovo. Ni wapi? Wapi? Kosovo. Usiona mtu anatoka ameweka lipstick anatoka smile. Kule nyumbani amekula makonde yake matano. Ni bila kuambia. Nyumbani hawaongeleshani. Mwingine yuko east, mwingine yuko west. Tena siku hizi watu wanalala design tofauti. Sisi tunalala kichwa kikiwa hivi. Mwingine kichwa kiko hivi, mwingine anaweka kichwa kwa miguu. Tena naambia kabisa tusigusane. Tusigusane. Tare. Mambo yameharibika. Maana ulimwengu usi kila kitu. Nafika mahali mpaka akitaka maji ya kuoga bwana andika SMS. Iweke maji ya kuoga tena moto. Anaenda kuchukua simu. Iweke maji ya kuoga. Maji yako kwa thermos, unajua pale yako. Iweke. Pati. Alo, mbona mnacheka? Nisema. Ninasikia njaa, naomba uweke chakula. Ama saa ingine unatuma mtoto. Mami, mami njo, mami njo. Nenda kumwambia mama, aniweke chakula. Mama, mama, mama. Nenda tena, uweke chakula. Nenda kumwambia, sufuria iko jikoni, kuna sahani, ajipakulie. Let me say this. Ulimwengu huu mambo yote haya yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yanapita. Yanapita. Zamani ulikuwa unapeana hata hug vizuri. Siku hizi ukipewa hug umekaa kama mtu wa stima yuko sorry tu mpaka unaweza kujika. Leo ushaweka, ushapeana mtu hug anakaa kama ule msalaba wa Yesu. Hata ukiwaambia waagiane. Wengine niwaambia wapi kwenye. Tulikuwa tunafanyia kazi ni siku ile tukaongelesha bali tukaambia hata wageni. Kiambia wageni kila mtu atageuka. Ni bwana na bibi. Kila mtu anaangalia direction yake. Hata tuambiane tena. Hakuna kitu kama hii. Mimi nawaambia hivi wapendwa. Tusipate vitu duniani tukaona tumefika, hapana. Mungu ndio tunayemhitaji. Wewe haya mambo tutakuwa nao hama hatuna. Afadhali tu tuna mali pengine tumeshikilia ndio yakifeli. When your marriage will fail, ndoa yako ikiacha kwenda, mapenzi yakikatika, angalau una mahali umeshikilia. Lakini ukibakia tu hani, fiti, fiti, maze, utabebwa na maji. Amen. So what I'm saying is this, Mungu atupatie mtazamo wa kumwangalia yeye. Hivi vitu wetu tuko navyo ama hatuna, lakini tusiondoe tumaini letu kwa Mungu na tusisahau ya kwamba tumekuja kwa sababu sisi ni wa Mungu, tulitoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu, maana tumebeba kusudi lake. Number 5. Itatupatia furaha na kusudi letu katika kutuendeleza katika maisha yetu na katika mambo magumu tunayopitia katika maisha. Ni kweli tunapitia vipindi vigumu katika maisha. Lakini tunapoanza kumtazama Mungu na kumwangalia yeye kupitia neno lake, tunakuwa na furaha na matumaini.
Ni kweli niko na shida. Ni kweli nina upungufu. Lakini najua Mungu atanisaidia. Kwa hivyo you continue laughing and smiling in the midst of your affliction. Kwa nani alisema kwamba ukiwa na mateso huwezi kucheka? Nani alisema ukiwa kwenye shida huwezi kutabasamu? Kitachokufanya utabasamu katikati ya shida zako ni kujua kwamba kuna Mungu aliyemshikilia. Whether niko nayo ama nimekosa yote, lakini Mungu wangu hajaniacha, Mungu wangu yuko na mimi kunisaidia. That will give you joy and peace in your heart. Ni kwamba ni kweli ndoa yangu haifanikiwi, haiendi vizuri, lakini mimi najua nina uhusiano na Mungu. Najua Mungu ananipenda na ninamuomba Mungu anisaidie. Na hata kama hata nisaidia bado nina uhusiano na huyu Mungu. Najua nielewa kitu kimoja. Mimi nampenda mke wangu sana. Lakini siku nitaenda katika hukumu, sitahukumiwa na yeye hata kama nampenda vipi. Na Mungu anajua. Siku hiyo ni man solo. Charles, unapendana na mke wako, lakini si utasimamishwa ni wewe mwenyewe. Na kama ulichemsha, wewe ndio utajibu hata kuwepo. So, tuishi tupendane ndio, lakini ishi pia kibinafsi. Ishi ukijua you have a personal life. You have a personal relationship with God. Usiishi ukaenda tu na watu ukajisahau wewe mwenyewe. You also have a life to live before God. Hello, unanielewa? Uko na maisha pia ya kuishi mbele ya Mungu. Wewe mtu binafsi. Tumefika point namba ngapi? Okay. Number 6. It will give you your perspective will affect your priorities. Unapoanza kutazama mambo yote unayopitia katika kumwangalia Mungu na neno lake, vitu vipaumbele kwako vitaanza kubadilika. Vitu ambavyo ulikuwa unaona vitu vya maana utaviona si vya maana tena. Ungespendi muda mrefu mkipiga story ambazo hazina maana. Ungespendi muda mrefu mkitegea pigana umbea. Lakini wakati utakapojua siku ni chache, kuna umbea mwingine utawacha. Kwa hivyo dawa ya umbea ni kumtazama Jehova. Yani uko na muda mpaka unaenda kwenda kupanya story, unaenda kupeleka usabasi, unaenda unaikelea watu vitu hawana. Ni kukosa maono. So priorities zako zita change. Where do you spend your time most? How do you spend your time? Muda wako mwingi unatumia ukiwa wapi? Kwa mabeshte. Hello? Hebu ngeukie mtu muulize, muda wako mwingi wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Una biashara? Hakuna kitu cha maana unafanya nyumbani, lakini hata ushindi nyumbani uko kwa mama nani hiyo, uko kwa brother nani hiyo. Yaani unazunguka siku ikifika, jioni ndio unarudi kupika. Yaani umetembea umechokeshwa na mbeo. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Lakini hapa hakuna watu wa mbea hapa. Watu wa pete kule kwa Magufuli ndio wanasubiriwa na mbea. Lakini nyinyi nashukuru Mungu. Bwana ubariki sana. Bwana ubariki sana. Semeni amen. Mbona nasema amen? Kwenda nishukuru. Bwana ubariki sana. Amen. Bwana ubariki sana. Okay. Sikiza. Tukijua namba 7. Tukijua umilele umuhimu wake, kila kitu tutatafsiri kulingana na Mungu. Unajua mara nyingi tumetafsiri vibaya hali tunazozipitia kwa sababu hatuja consider Mungu. Unapitia mateso unaona oh Mungu anipendi, si kweli. When you get the right perspective of God and his word, you'll interpret every situation in your life rightly. Ya kwamba ni kweli napitia kipindi kigumu, lakini Mungu hataniacha. Ni kweli napitia magumu, nina maadui, lakini Mungu wangu atanipigania. Inakupatia interpretation tofauti ya shida ulionayo. Wewe unamalizika saa hizi ni kwa sababu umemwondoa Mungu kwa mawazo yako. Na unaona wao watu wameniacha, wao watu hawanipendi, wananiongea vibaya. Nataka nikwambie, ingawaje watu wote ulimwenguni wanaweza kukuchukia, lakini Mungu hatakuchukia wala Mungu hatakuacha. Interpret your situation rightly. Tafsiri hali na shida unayopitia kwa njia ya sawa. Amen. Ya mwisho tunamalizia. Itakusaidia wewe kuacha kufukuza upepo. Kufukuza mahewa. Sema mahewa. Mahewa. Unajua sasa unaweza kujikuta uko busy unakimbia. Yaani wewe ushaikutana na mtu yuko mbio na ukimuuliza nini anafuata hati anaenda kushika upepo. Sasa kuna vitu katika maisha tunavikimbilia kweli. Lakini ni kama ni upepo tunafuata. Sasa ukijua ya kwamba kuna Mungu anayenipenda, kuna Mungu aliye na kusudi na maisha yangu, kuna vitu vingine vitatupeleka spidi. Utaviambia wewe tulia. Unapiga break.
hizi mbio sitaki. Kuna Mungu ambaye ananijali. Kuna Mungu ambaye nitamtafuta. Sitafuata tu upepo. Bwana Yesu asifiwe. So in conclusion, nataka kusema hivi, napomalizia. Baada ya kumtazama Mungu na kumweka Mungu katika mawazo yako, kitakachofanyika ni kwamba utaanza kuweka matumaini yako kwa Mungu. Number one, matumaini yako yatakuwa kwa Mungu. Number two, your strength will originate from God. Nguvu zako zitaanza kutokana na Mungu. Number three, amani yako itatokana na Mungu wako. Kwa hivyo kuna amani, kuna nguvu na kuna matumaini yako yatatokana na Mungu. Na utaishi maisha yako yote ukijua ya kwamba naishi kwa sababu ya Mungu. My life is not my life. My life is for God. Maisha yangu si yangu mimi binafsi. Ni maisha nimepewa na Mungu. Kwa hivyo nafaa niishi, mambo yote ninayofanya niishi kwa ajili yake yeye aliyenileta katika ulimwengu huu. Hilo ndio ombi langu kwako wewe. Na kukumbusha tu ya kwamba kuna maisha baada ya haya. Kuna mambo mazuri zaidi ya yale tumepitia. Kando na raha tuko nazo, tusisahau Mungu. Na tusisahau Jesus is coming back again. Nataka kuomba na wewe ambao unanitazama. Ni wakati wa kumtazama Mungu tena. Kando na mambo yote ambayo umekuwa ukifuatilizia ama ukitafuta, kuna Mungu ambaye unamhitaji. Kuna Mungu ambaye huwezi kuishi pasipo yeye. Nitumaini langu ya kwamba Mungu atakusaidia uanze kumuona yeye. Kwa yote unayofanya na kutafuta, usisahau Mungu. Wewe ni kiumbe ambaye unafaa kuishi milele. Mungu amekuumba ukae na yeye milele, upende na umtumikie milele. Na hilo ndio milango kwako. Ya kwamba utakaa maisha yako ya hasara. Umekaa miaka 50 miaka yote hii. Umekaa miaka 45 miaka yote hii. Na baadaye uende mahali ambapo utaumia, mahali ambapo hakuna matumaini. Wacha nikwambie, Mungu amekupa nafasi hii ya kuwa kwa ulimwengu. Amekupatia nafasi ya kujiandaa. Amekupa nafasi ya kujitengeneza maisha yako. Na leo unaweza kumwambia Yesu, nisaidie. Moyoni mwangu nianze kukushika upendo. Omba ili ombi badala yangu, nyuma yangu wewe ambaye unataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua maisha haya siwezi bila wewe. Na kuhitaji ukanisaidie na ukanitie nguvu. Leo nakupa moyo wangu, nataka nikuishie wewe. Nisaidie siku zote za maisha yangu. Kwa Kristo Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki wewe ambaye umepeana moyo wako kwa Yesu. Unatamani au unahitajika tu kujiunga na wengine, kuanza kwenda kanisani, kuanza kumpenda Mungu na uishi maisha ukijua ya kwamba maisha yetu ni mafupi hapa, lakini kuna maisha mengi zaidi baada ya maisha haya. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mchungaji Samora, Abundant Life Center Soul Harvest Ministries Tabeta. May the Lord bless you. Tunapoendelea na series hii, perspective yetu katika umilele, Jumapili ijayo tutaongea tena, tutaenda dimension nyingine kwa ajili ya kutambua kile Mungu alichotuletea. God bless you. Nakupenda. Amen.